Msifu Yesu Kristo. Leo ni miongoni mwa siku ambazo tunaenda kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya Alhamisi Kuu, ambapo katika ibada ya jioni matendo yanayoenda kutendeka kuabudu Ekaristi Takatifu pamoja na tukio la kuwaosha mitume miguu yao. Naomba tupate ufafanuzi zaidi kutoka kwa chaplain wa kanisa la Mtakatifu Yuda Tadei kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Alhamisi Kuu tunaadhimisha mambo makuu matatu. Kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu, na Ekaristi Takatifu isingaliweza kuwepo kama kusingalikuwapo na upadilisho, sakramenti ya daraja takatifu la upadre. Kwa sababu hakuna Ekaristi, hakuna upadre, hakuna Ekaristi, na hakuna Ekaristi, hakuna padre. Na kimsingi pia hakuna Ekaristi, hakuna kanisa, na hakuna kanisa, hakuna Ekaristi. Kwa hiyo tungeweza kusema pia hakuna padre, hakuna Ekaristi, na hakuna kanisa. Kwa hiyo Alhamisi Kuu, kuwekwa kwa hiyo Ekaristi Takatifu kulimhitaji padre. Kwa hiyo Yesu anatoa kwa kusema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Ameratibisha moja kwa moja sakramenti ya daraja takatifu au padre, na mapadre hao ndio watakaohudumia Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo upadre, Ekaristi Takatifu na upadre vinazaliwa kama sakramenti pacha. Na tendo la tatu ni hilo tendo la kuoshwa miguu, ambayo ni tafsiri ya mwinjili Yohane. Wenjili wengine wanasema kilichofanywa katika ile karamu kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo ndipo alipoweka sakramenti ya upadre na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Wenjili wengine wanaeleza kilichotokea. Mwinjili Yohane anatoa katekesi, maana yake kile kilichofanyika ni nini, na ishara yake akatoa ishara ya kuosha miguu kama tendo la unyenyekevu na tendo la huduma. Kwa hiyo kuhudumia kwa unyenyekevu. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu yaliyojiri katika ile karamu kuu ya mwisho. Yesu anaagana na wafuasi wake. Anapoagana na wafuasi wake, analiachia kanisa linalojengwa kwenye Ekaristi Takatifu, ambayo inamhitaji padre aiadhimishe, na aiadhimishe kwa namna alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo, kama tendo la sadaka linalohitaji unyenyekevu na huduma. Basi tumeweza kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa chaplain ama kapilano wa kanisa la Mtakatifu Yuda Tadei linalopatikana katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Chuo hiki ni chuo ambacho utapata elimu ya darasani, lakini sio elimu tu ya darasani, bali utaweza kukua kiimani na kiroho. Ewe kijana ambaye unatafuta suluhisho la kutafuta chuo bora ambacho utapata madini mengi, basi chaguo sahihi ni Chuo cha Kikatoliki Mwenge. Karibu, tunakukaribisha Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge. Asante.